Ongele a niño, ocho roila.
mwendo ndi chama mula nda mwendo ningeyo ni bunyoni kende nyalogolo tuleko ningeyo ni bunyoni mam nyalogolo tuleko Thank you.
예봐 제법 없지 제법 물은 라고 아니고 누구인 Tuombe. Oh God bless this cake as we take it in Jesus' name. Amen. Shangaa. Mbona watu wanatoka toka nje? Ni vitu mzuri mzuri baada ya sasa mtu anafanya vitu kama hizi. Ehe, ehe. Uko tayari? Uko tayari? Yes. Aha. It is now ready. Oh, thank you, thank you. Ready, my pussy. Kata, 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 chino si gopi. Kata, kata. Bizi ngezi sasa. Kata, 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 kata. I could be your guide, I could be the leader we go to the Kumuyongo. I could be your vodka in the holiday. You don't have to worry cause I'm looking for your lover. I could be instructor, I could be your guide, I could be the leader we go to the Kumuyongo. I could be your vodka in the holiday. You don't have to worry cause I'm looking for your lover. Don't even think about it, I've been there before. Tutashinda Mungu Amri inakuja Usindikiza kanisa kireo Ukisha maliza Tengeze nani Mungu wa na itutiangi